nimekubali, board itaenda. Lakini kitu mimi naomba sasa ni nidhamu na tukue na discipline. Nairobi Water isikike, si Kenya peke yake, dunia mzima. Tumeelewana? Kimaliza hapa watu warudi kazini wote. Sio tumeelewana? Na kama kuna shida, kuna hii committee yenu, mtakuwa mnaleta shida kwa ofisi yangu na tutatatua mara moja. Sawa sawa? Mimi niko na uhakika kwa administration yangu hakuna shida nyingine tutakuwa nayo hapa Nairobi Water. Sawa sawa?